unaumiza baba usipompatia shembi ile tigi ile itakamuliwa na umweka kwa kona wewe lala. Nikaleta uhuru, siri ni moja tu. Ukitaka ulale na utulie na ukue mtu ambaye una raha, shika baba, weka kwa kona, akutane na shembi chake tiki. Uhuru analala ama alali? Dunia imebadilika ama haijabadilika? Lakini hatari ya baba ni moja, sikuwa najua baba naye ni ule mbaya. Nilifikiri kazi ya baba itakwisha kwa siti kuu, lakini nimeona ameingia bega. Na kitanda ilikuwa ya wanaume wawili, Uhuru hapa, Ruto hapa. Sijui baba aliamkia wapi katikati, sijui alitaka Ruto ameenda washroom, akaingia kitanda na akajifungia hapo. Sasa Ruto sijui anapigwa na baridi, sasa kabla geti hapa ni kafupi, inafunika Uhuru na baba. Kama kuna vitu watu wanakunywa, usitafute, usishike yule amekunywa. Tafuta kwenye anatengeneza. Hapo ndio utakuwa umemaliza matatizo ama una gani? Sasa unapata kijana labda amesimama kwa barabara, mamake akamwambia nishikie hii tamu. Ya lita ngapi? Na labda ilikuwa nayo. Hewa ya ingie kwa mwili na nywele na kwa shati. Hewa ya hiyo jeka. Hapo kijana anajaribu kuenua hiyo 20 lita imuwapikie. Haja kunywa. Polisi kufika ananusa. Sibanga. Elifutano. Mama mwenyewe. Wao wenyewe hawana chochote. Sio wapi hata 100 sina. Sasa mimi nimetaka kuomba chief hapa. Chief mimi nimetoa hodi motoshika. Na chief mimi nataka nikuombe. Wewe ukutana na chief wa pande ule. Si ndio? Mzungumze. Yaani nimezungumza na kaunti. Kitu inaitwa system. Kama hii system hawa jamaa wanga likuwa nayo, hawangetoka ICC. Kama hakunga kuwa na hii system, ile 50 plus 1 ya 2013, baba angeenda nayo. Kama sio system, ile ruling iliyofanywa juzi 2017 na uchaguzi ukarudiwa, labda mambo yangeenda senda mlenge. Kama ingekuwa system, leo baba angekuwa anatembea na Uhuru. Waambie. Na kwetu huwa tunasema ukienda kuwinda ndege usionyeshe uta na mishale, ficha jua na ama. So kama unataka kuomba kiti kubwa, usikue na haraka. Cheza kama mimi. Chini ya mdomo. Hata mimi sina kiatu.